DW Dunia Yetu Leo Asubuhi. Asante sana kwa kujiunga nasi msikilizaji. Haya ni kati ya tuliokuandalia asubuhi hii. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ataka kuanza kutekeleza mageuzi kuhusu pensheni kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Uhaba wa maji umekuwa ukiathiri maelfu ya watu kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tutaangazia michezo ambapo timu ya taifa ya Ujerumani inacheza leo na Peru katika mechi ya kirafiki. Utasikia pia makala moto moto tulizokuandalia. Na moja kwa moja tunaanza ripoti zetu hapa barani Ulaya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anataka kuanza kuyatekeleza mageuzi kuhusu pensheni kufikia mwisho wa mwaka huu. Kwa mujibu wa kura za maoni nchini Ufaransa, hadi asilimia 70 ya Wafaransa wanayapinga mageuzi hayo. Kiwango cha mapokezi na kukubaliwa kwa sera za Macron kimeshuka hadi kufikia cha chini kabisa, kikisimama hivi sasa kwa asilimia 28. Ripoti ya mwandishi wa DW Ben Riget inasomwa studio na Hawa Bihoga. Macron alisema katika mahojiano Jumatano wiki hii aliyopeperushwa mubashara kutoka makazi yake katika ikulu ya Elysee kwamba hawezi kuchaguliwa tena katika kipindi cha miaka 4 ijayo, na haangalii kiwango cha umaarufu wake bali anafanya kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya nchi. Akiongeza umri wa kustaafu hadi miaka 64 kinyume cha matakwa ya Wafaransa wengi, Macron alisisitiza kwamba si jambo linalompa furaha kwake, lakini alilazimika kufanya kile ambacho kilikuwa lazima kifanyike kwa maslahi ya Ufaransa. Mageuzi hayo yenye utata yaliwasilishwa bungeni na serikali ya Macron bila kupigiwa kura rasmi. Serikali iliponea chupu chupu kura mbili za kutokuwa na imani nayo kwa idadi ndogo sana ya kura. Maandamano na migomo dhidi ya mageuzi hayo na ya kumpinga rais, baadhi ya kigubikwa na machafuko, yanaendelea katika miji mingi ya Ufaransa. Rais Macron amekosoa maandamano ya machafuko. Vyama vya wafanyakazi tayari vimetishia migomo nchi nzima na maandamano kwa sababu anaona demokrasia ya ujamaa iko hatarini. Rais Macron alielezea kuelewa kwake na kuyakubali maandamano hayo ya ghadhabu ya Ufaransa. Alisema kutumia haki ya kuandamana ni halali, watasikiliza na wataendelea mbele, lakini hakubali machafuko. Alikuwa akizungumzia maandamano ya machafuko ya wakati wa usiku na kutiwa moto kwa mapipa ya taka na magari katika siku ya wiki chache zilizopita. Rais Macron amewaalika wadau na washirika wa vyama vya upinzani, vyama vya wafanyakazi na mashirika ya biashara kuzungumzia mageuzi zaidi: viwango vya juu vya mishahara ya wastani, kupunguza ukosefu wa ajira, kutengeneza ajira zaidi katika viwanda na matatizo mengine ya jamii. Macron pia alitangaza kodi mpya itakayotozwa faida iliyopitiliza katika viwanda. Aliahidi kuhakikisha haki zaidi katika maeneo ya kazi na mazingira mazuri ya afya ya kufanyia kazi kwa wafanyakazi wenye umri mkubwa. Alisema mdahalo na vyama vya wafanyakazi unatarajiwa kuanza wiki ijayo. Macron alisema hakuna mipango yoyote ya kubatilisha maamuzi yaliyochukuliwa kuhusu mageuzi ya pensheni, kuifanyia kazi mabadiliko serikali, kuvunja bunge, kuandaa uchaguzi mpya au kufanya kura ya maoni. Alisema ataendelea kuchapa kazi kama ilivyofanya siku za nyuma, kwa sababu hali halisi lazima izingatiwe kwamba Ufaransa haiwezi tena kumudu gharama za mfumo wa sasa wa pensheni katika kipindi kirefu. Njia mbadala mbali na kuongeza umri wa wastaafu ingekuwa kuongeza makato ya pensheni, kupunguza malipo ya pensheni au hata kuongeza kodi. Macron aliuliza ikiwa hilo ndilo wanalitaka wa Faransa, akisema watu hawapendi kusikia ukweli. Upinzani nchini Ufaransa ulikuwa umependekeza serikali chukue mkopo zaidi, lakini hilo Macron alikataa akisema ni kama pensheni kwenye mkopo. Kama vyama vya wafanyakazi vitakubali pendekezo la Macron kufanya mdahalo ni swali la kuuliza na linalotiliwa shaka kwa wakati huu. Katika kauli ya awali, mkuu wa chama cha wafanyakazi cha CGT Philippe Martinez alisema rais amewapuuza maelfu ya Wafaransa ambao wamekuwa wakiandamana kufikia sasa. Asante sana Hawa Bihoga kwa ripoti hiyo. Tangu Urusi ianze uvamizi nchini Ukraine, maelfu ya watoto wa Ukraine wamechukuliwa na wanajeshi wa Urusi na kupelekwa nchini humo. Kwa nini Urusi imechukua hatua hiyo? DW imezungumza na kamishna wa watoto nchini Ukraine, Daria Herasim
Kimchuk. Ripoti ya mwandishi wa DW Alexander Kunchiski inasoma studio na Zaina Baziz. DW imezungumza na kamishna huyo wa watoto wa Ukraine, Daria Herasmichuk, kuhusu wanaohusika na utekaji nyara wa watoto wa Ukraine. Matukio jinsi ambayo Urusi inaendesha shughuli zake na jinsi watoto hao wanavyoweza kurudi katika maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine. Daria amezungumzia pia juu ya waranti uliotolewa na mahakama ya kimataifa wa kuwezesha kukamatwa kwa Rais Putin na kamishna wake wa watoto. Kamishna huyo wa watoto wa Ukraine amesema Rais Putin na kamishna wake si watu wa pekee wanaohusika na tuhuma za kuwateka watoto wa Ukraine na kuwapeleka nchini Urusi. Amesema watu wengi wanahusika, hususan wawakilishi wa serikali za mitaa kwenye majimbo mengi ya nchini Urusi wanakubali kuwapokea watoto hao. Ushahidi wote wa video ulioachwa na wawakilishi wa viongozi wa Urusi umeorodheshwa na mawakili wa serikali ya Ukraine. Mjumbe huyo wa serikali ya Ukraine, Daria Herastismuk, amesema hati ya kisheria ya kuwezesha kukamatwa Rais Putin na kamishna wake wa watoto ni uamuzi wa kihistoria kwa mujibu wa sheria za kimataifa na za Ukraine. Ikiwa kundi lolote linawachukua watoto kwa nguvu kwa lengo la kuwapeleka kwingine, kwa lengo la kuteketeza utaifa, utambulisho na nasaba zao, lengo hilo linapaswa kuzingatiwa kuwa ni mauaji ya halaiki. Mahakama ya kimataifa ya mjini The Hague, ICC, hivi karibuni ilitoa waranti wa kuwezesha kukamatwa kwa rais wa Urusi na kiongozi mwingine kutokana na tuhuma za kuwachukua kwa nguvu watoto wa Ukraine na kuwapeleka nchini Urusi. Kamishna wa watoto wa Ukraine ameeleza kwa nini wanajeshi wa Urusi wamewachukua watoto hao kwa nguvu. Amesema Urusi inataka kuboresha watu wake. Ameeleza kuwa hakuna dalili za kuonyesha iwapo watoto hao watarudishwa nchini Ukraine. Mjumbe huyo wa watoto wa Ukraine amesema kuwa tangu mwanzoni kabisa Urusi ilikuwa na mpango maalum juu ya watoto wa Ukraine. Mpango huo ni kuwapeleka watoto hao kwa nguvu nchini Urusi kwa sababu za kufanya utafiti juu ya mambo ya afya. Kwa mujibu wa maelezo ya kamishna huyo, watoto hao wa Ukraine wanatenganishwa na wazazi wao baada ya wazazi hao kukamatwa na kuwekwa ndani. Hata hivyo amefahamisha kwamba Ukraine katika siku zilizopita iliweza kuwakomboa baadhi ya watoto. Kwa mujibu wa taarifa ya idara ya watoto wa Ukraine, watoto 16,226 wamepelekwa kwa nguvu nchini Urusi. Taarifa juu ya idadi ya watoto wanaotekwa nyara na wanajeshi wa Urusi zinatolewa kila mwezi na idara husika ya Ukraine. Kamishna wa watoto wa Ukraine ameeleza kuwa takwimu hizo sio tu idadi ya watoto bali pia jina la kila mtoto limeorodheshwa. Taarifa hizo zinahakikiwa na idara za Ukraine kwa kushirikiana na wazazi wa watoto. Tuelekee Afrika ya Mashariki, nchini Kenya tunakoarifiwa kuwa wafungwa wa makosa madogo wanashusha pumzi baada ya mpango wa kubadili adhabu za kifungo jela kuwa huduma ya kupanda miti katika jamii kuanza kufanya kazi. Hatua hii inadhamiria kupunguza msongamano magerezani. Wafungwa 166 wa makosa madogo waliachiliwa huru mwanzoni mwa wiki hii na kushiriki kwenye mpango wa kupanda miti mitaani. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi. Serikali ya Kenya inapania kuokoa mabilioni ya pesa kila mwaka kwa kubadili adhabu za kifungo jela kwa makosa madogo madogo kuwa huduma kwa jamii. Kwa mujibu wa katibu wa wizara katika idara ya magereza, Mary Muthoni, kitendo cha kuachia huru wafungwa wa makosa madogo kupitia mpango wa huduma kwa jamii kitapunguza msongamano magerezani. Having a few people who are in the who are in prison. Tukiwaachilia huru watu wachache waliozuiliwa jela chini ya amri ya CSO, wanaweza kuhudumu katika jamii. Wafungwa wa makosa madogo ndio watakaomwagilia miti maji kama sehemu ya juhudi za kufanikisha lengo la kupanda miti bilioni 15. Watakaotumikia kifungo nje ndio watakaomwagilia miti maji pamoja na umma. Also the members of the public. Katibu Mary Muthoni wa idara ya kurekebisha tabia anasisitiza kuwa hela zitakazokolewa zitatumika kuimarisha hali kwenye magereza yenyewe. Kauli hizo zilijiri wakati wa shughuli ya kupanda miti kwenye msitu wa Marmanet ulioko kaunti ya Laikipia.
Miche 100,000 ilipandwa wakati wa zoezi hilo. Mipango iliyopo ina azma ya kutumia mbinu mbadala za suluhu ya migogoro kama njia ya kupunguza msongamano magerezani. Idara ya kurekebisha tabia inashirikiana na mahakama, kitengo cha huduma za kutumikia kifungo nje, ili kuachilia huru wafungwa makosa madogo. Miti hiyo itakuwa chini ya usimamizi wanaotumikia kifungo nje kwa ushirikiano na idara ya misitu ya Kenya. Wakati huo huo, vijana wanatiwa shime kushiriki kwenye harakati za kupanda miti ili kufikia lengo la serikali la kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. John Kisang ni naibu kamishna wa kaunti ya Nairobi na aliwaongoza vijana kupanda miti katika siku ya misitu iliyoadhimishwa tarehe 21 mwezi huu. Na tunaendelea kuwahimiza na kuingiza vijana wengine kwa hii mpango, especially sasa wakati tunaenda kuanza Nairobi Rivers Commission, kwamba tunaongeza vijana wengine tusaidie ku clean the river and plant more trees along the river. Nakataza mambo ya kukata miti, kwamba hakuna mti itakatwa unless yanguke ama kukue na maendeleo fulani inafanywa mahali hapo, na hiyo maendeleo lazima kupandwe miti mingine replace hiyo ambayo itakatwa. Ili kuimarisha mpango huo kwa walio jela, serikali imezindua mpango wa kutumikia kifungo nje na maafisa wa magereza wa kutathmini kesi hizo na kwa ushirikiano na idara ya mahakama kufanikisha juhudi za kuachilia huru. Yote haya yakiendelea, katibu wa wizara katika idara ya kurekebisha tabia Mary Mudhoni amezitolea wito serikali za kaunti na wakazi kununua miche kutoka idara ya magereza. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa idara hiyo ina zaidi ya miche milioni 5 kwenye vitalu vyake kote nchini. Shughuli hii ya kupanda miti ilifanikishwa na juhudi za wakfu wa Loto wa Kenya, Athletics Kenya, serikali za kaunti na wadau wengine. Thelma Mwazaya, DW, Nairobi. DW inakupa habari, inakuelimisha na kukuburudisha kupitia radio na mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini je, unafahamu wapi iliko DW? Ni Bonn, Paris au London? Shindano hili ni la muda mfupi. Tuma jibu lako kupitia anwani yetu ya Kiswahili @dw.com na zawadi maridadi zitatolewa kwa washindi. Na sasa tunaelekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako uhaba wa maji umekuwa ukiwaathiri maelfu ya watu kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini, wakiwemo raia wengine wanaohifadhiwa ndani ya kambi za wakimbizi nje kidogo ya mji wa Goma, ambamo wameanza kushuhudia uhaba wa maji tofauti na ilivyokuwa miezi miwili iliyopita. Benjamin Kasembe na mengi zaidi kutoka Goma katika mfululizo wetu kuhusu ripoti zinazoangazia siku ya maji duniani. Kama inavyokuwa kwa maelfu ya wakimbizi wengine wanao ishi ndani ya kambi ya wakimbizi Kanyaruchinya nje kidogo na mji wa Goma, Josephine mkimbizi mwanamke anasema huu anaingiwa na hofu kutokana na kuendelea kusambaa kwa maradhi yanayosababishwa na kiwango kidogo cha maji wanachopata kutoka katika mashirika ya kiutu. Ile maji ya huku haifanane ni ya kwetu kujirani, ya huku inakuwa mubaya, tena tuionage kwa wingi. Hii siweze kuikunywa. Ya kwetu njo ya mzuri. Wakati baadhi ya shughuli za binadamu zikizidi kote duniani kwa upatikanaji wa maji safi, hali imekuwa ni tofauti katika maeneo mbalimbali nchini Kongo, ambako licha ya kuorodheshwa kati ya mataifa tajiri kwa kiwango cha maji kwa 52% barani Afrika, wananchi wameendelea kuhangaika. Katika mji wa Goma pekee unaopakana na Ziwa Kivu, lita 20 za maji zinaweza sasa kununuliwa kwa faranga la 20 za Kongo hadi 500. Hata hivyo, katika maandamano yao ya Machi 15 mwaka huu mbele ya chumba cha bunge huko jijini Kinshasa, wakala wa asasi za kiraia walionekana wakilaani upungufu wa maji katika maeneo kadhaa nchini Kongo. Alielezea Jacques Sinzahera kutoka muungano wa mashirika ya kiraia unaoitwa Amka Kongo. Na mali nyingi duniani, lakini Kongo ndio inalipishwa, wakongomani ndio wanakunywa, wanalipa mai ya bei kali ulimwengu mzima. Ndio maana tulipiga goti kwa kuambia wabunge ya kwamba na hiyo kunyanyasa raia na kutulipisha vitu vya bei zaidi. Tunakataa hiyo. Leo tunachoka na uongozi mbaya na tunasema hatupendi vitu vya bei kali. Tangu kuzuka kwa mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 mwaka mmoja uliopita, maji yamepungua kwa haraka katika baadhi ya vijiji kutokana na uharibifu mkubwa wa miundombinu za maji. Katika tangazo lake mbele ya vyombo vya habari, afisa mkuu wa idara ya maji mkoani Kivu Kaskazini, Gilles Simpe
Zebanga, anayefahamu pia kuhusu swala la uhaba huo wa maji mjini Goma, ameahidi kwamba mabomba yaliyojengwa na serikali yataendelea kuwasaidia wananchi ili kupata maji safi. Lengo letu ni kuweza kupatia raia wa Kongomani ambao wanapatikana ndani ya eneo ambalo wametupatia maji safi, na wapate maji safi, maji ambayo haitazuru afya ya watu, lakini na iwe pia maji ya kutosha, sababu uhaba wa maji upo, na hizo shida zote za ukosefu wa maji ama za kuwa na maji sio kuwa safi ndizo zimeacha serikali sasa inaweka hiyo sheria. Uhaba huu wa maji umeongeza pia visa vya ubakaji kwa baadhi ya wanawake wanaotembea safari ndefu kabla ya kufikia eneo la kutekea maji, kama inavyodaiwa katika ripoti mbalimbali za miungano ya kutetea haki za wanawake hapa nchini Kongo. Benjamin Kasembe, DW, Goma. Kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, asante sana Benjamin Kasembe kwa ripoti hiyo.